maajabu ya mwanahabari mwenzenu, mtu wa media mwenzenu kutoka hapa Mlimani City. That is Baba Levo, kwa mara ya kwanza unaandaa show yako hii kwa upande wa comedy, kwa upande wa kuwa mmiliki. Yeah. Challenge kubwa ilikuwa ni ni hela. Challenge kubwa kwenye media ni hela, kwa sababu media ziko nyingi, watu wengi wanafungua online TV, wanafanya vitu vingi ambavyo tunafanana navyo. So unapokuja we mgeni, unatakiwa uje na engo tofauti, uje paka mishahara iwe tofauti na ambao uliwakuta, ili kuwafanya watu ambao unafanya nao kazi wawe na comfortable. So that is, hiyo ndio challenge kubwa. Okay. Lakini Mungu amesaidia, fungu lipo la kutosha. Yes. Okay, umeanza na Leonardo pamoja na Ndaro. Wengine wanawaza Baba Levo amekuja na media. Je, yeah, anakuja na wasanii wake pia wa comedy, kwa maana ya atakuwa na pro show weekend au ni hii tu ya kwanza kwa sababu kutambulisha media? Tunafanya comedy kwa sababu tuna kone media yetu, tuna kitu kinaitwa 7 comedy, kama unaona ndicho tunachokitangaza, kinaitwa 7 comedy ambayo tutakuwa tunafanya kila mwezi. Lazima tufanye mara moja kila mwezi. Tunafanya leo, lakini next tutaifanya mwezi unaofuata tarehe 26 mwezi wa 7. Kila mwezi tutakuwa tunafanya show kwa ajili ya comedy. Lakini pia 7 media tunafanya doubling, tunabadilisha tamthilia za Kituruki, za Kihindi, za nini kuwa za Kiswahili. 7 media tunafanya album, tuna album sisi, tuna studio. Kwa mara ya kwanza utashuhudia album ambayo inakutanisha wasanii ambao hata kwa namna moja au nyingine hawaongei. Kwa hiyo tegemea featuring za watu ambao kwa namna moja au nyingine unaweza kukuta walikuwa hawaongei, lakini kwenye muziki wataongea. Baba Levo, watu wengi walikuwa wanapenda wewe ufanye stand up comedy. Yeah. Wanaamini una uwezo mkubwa sana kwenye stand up comedy. Ni kweli. Kwenye hizo 7 comedy za weekend tutakuwa tunakuona wewe pia ukisimama kama lazima performer. Hata leo mimi na host, mimi ndio nitakuwa na host. Show zote nda host mwenyewe, sitomwachia mtu mwingine. Na pengine watu watarajia kumuona Asma kwenye hizo comedy. Nafasi yake iko wazi kabisa, kwa sababu ni mfanyabiashara na tunafanya naye biashara. Yeye anafanya comedy, sisi tunauza comedy. Kwa hiyo tunazitaka comedy zake. Mama Ruby hana uwezo wa kuingilia kwenye biashara ambayo anaamini mume wake anapata hela. Yeye anachokiangalia ni nyumbani, hela zimeingia, that enough. Na mtamuona anakuja muda so mrefu. Mama Ruby mwenyewe anakuja, sijui sasa hiyo, kwa sababu yeye hayupo kwenye listi. Kama amelipia tiketi yake anaingia. Mwaliko wanapewa watu ambao umeona analikuwa Diamond Platinum, analikuwa Rayvanny, analikuwa Harmonize, wanaalikwa wasanii ambao wameshafika level kombo, kiwaalika wataleta umati mkubwa hapa. So yeye ni performer, tunategemea next time ataperform. Ndio maana umeona sijamwalika TX Dulla, kwa sababu najua tutakuja kufanya naye kazi baadaye. Sijamwalika Eliud, kwa nini hujauliza kuhusu Eliud? So that is kwa namna moja au nyingine, sisi tunafanya naye biashara na tutafanya naye biashara. Yeah. Yeah. Mimi sioni mvutano wowote. Mimi niko kwenye media miaka na miaka. Kwa hiyo, yani mimi ni kazi naifanya, nafanya kazi ambayo naipenda. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo lolote kwa upande wangu mimi. Lakini labda kuingia kwenye media kutakufanya wewe kuwa tofauti na Diamond. Diamond nimeshampa nafasi. Diamond ni mzee wangu. Natangaza tena, ili nishalitangaza na nilirudia. Mimi nimefungua media nikiwa nimeshakubaliana na Diamond ameniruhusu nifungue media. Media hii ya 7 media ikimkera Diamond kivyovyote, nafukuza wafanyakazi wote, nafunga kampuni. That enough. Kwa wafanyakazi wangu wanatakiwa wawe care kuhakikisha kila tunachokifanya hakitakuwa kinamkera Diamond Platinum. That enough. Kuna swali lingine kuzungana na hilo? Umeshiba eh? Eh, lazima ushibe mama. Yeah. Yeah. Mm. Yes. Yes, that's true. That's true. Album ambayo itafanywa na 7 Media ni album ambayo mimi pia nitakuwemo, sababu mimi ndo mmiliki wa album. Lakini nataka nifanye album ya wasanii wote wakubwa katika album moja, bila kujali ni timu nani, wote watafanya, kwa sababu ni makubaliano. Wasanii watakaa, tutakubaliana, wapo watakonisaidia na wapo ambao tutawalipa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. That is. Yeah. Yeah. Sioni changamoto yoyote, kwa sababu ni kazi ambayo naijua. Nimefungua media nikiwa naijua. Kazi ngumu ilikuwa ni kutafuta hela kabla ya kufungua media. This time mahela yapo, kwa hiyo ni kufanya tu vitu. Na watangazaji wa kutoka media zingine, nikiona nimemuona mmoja nampenda, naona anaweza,
tunakubaliana naye anaweza kuja kujiunga na sisi pia. Ni biashara, ni fursa pia. Na Baba Levo Mwijaku na wewe ndo. Baba Levo Mwijaku amesema wazo la media yeye pia alichangia kwa asilimia kubwa sana. Yeah. Kujenga mpaka kufungua 7 Media. Yes. Mwijaku hana uwezo wa kuniepuka mimi. Kwa Mwijaku mimi ni baba yake. Mimi ndo namfungulia ile njia. Show ya kazi ya kwanza Mwijaku alikuwa anapatanisha 500,000, nikamwambia hiyo tunalipwa milioni 10,000. Achana 500,000. This time anapatanisha show, anapatanisha kazi kwa hela nyingi. So mimi ni baba yake. That enough. Hakuna kingine. All in all, we are good. Mimi nadhani tukae to enjoy. Wanakuja wasanii wakubwa. Rayvanny nimewasiliana naye, yuko njiani. Diamond Platinum yuko njiani. Mario yuko njiani. Aba Classic yuko njiani. Estukizi yuko njiani. Kwa mkae hapa muweze kupata contents za kutosha. Kwa kusema hayo machache, naitwa Baba P, CEO wa 7 Media. Ni mkabidhi mdogo wangu kipaza atambaye na leo. Yeah. Tuliona kwenye picha ambayo Diamond Platinum yuko na salamu, ulimfuta salamu. Kwa nini? Ile si nilikuwa nimelewa. Nikilewa na furuga furuga vitu. Nilikuwa nimelewa. Na uelewano mzuri kati yako wewe na salamu. Eh, hamna matatizo yote. Salamu ni bosi wangu. Nikilewa mimi huwa mabosi na watibua nione je wananipenda. Market bosi ananipenda kwa sababu alicheka. That enough. Salamu, lakini watu wanasema kwamba hasupporti sana wasanii. Anasupporti, usisikilize uongo wa watu mdogo wangu. Salamu anasupporti. Salamu ni mfanyabiashara, hasupporti msanii ambaye alipi. Kama unalipa, Salamu yuko na wewe nyuma anatafuta hela. Hajashiba hela mdogo wangu. Usisikilize maneno ya uongo ya watu waongo wanafiki, wazandi. Kama nataka kumpeleka tu Diamond, nataka kuupeleka mziki wa na wengine. Anapeleka na wengine. Kama nani? Kwa mfano Salamu anafanya kazi na ajiliwa kuanzia leo 7 Media mdogo wangu. Sasa wasiwasi. Eh? Nenda kapumzike. Ilimpa iPhone baada ya wiki nikamkuta na Techno. Nilichoka. Nikasema haya maisha haya. Uwekezaji inabidi uwe na macho. Konka. Bonge moja la comedian kutoka Mbeya. Hey, Rayvanny, nadhani unaona. Mbeya kuna vipaji vikubwa sana. Shindano linalofuata hapa. Leo tunashindanisha kati ya Ndaro na Leonardo. Kuna muda wakaje tu, "Baleba, sisi tusishindane." Nikasema nachukua zawadi. Eh, hey, si amshindane. Milioni 10 nachukua naweka kwenye account ya 7 Media, maisha mengine yaendelee, au sio? Lakini kiuhalisia Mbeya kuna vipaji vikubwa sana. Show inayofuata sisi tutakuwa tunafanya hivi, tunatafuta vijana wawili ambao wana talent, watu waje waone wakichuana hapa. Sio mashindano ya ngumi, sio burugu, sio nini, ila ni kuonesha vipaji. Wewe basi unajua ukifanya kongole wako kifaulu nao ni risk kwamba atakutana mwenye akili. Kwa mfano mimi siwezi kusoma kufeli, nilikuwa lazima Chone kuna majini. Kingia chocha mwisi wa mchana saa 6 harufu ya wali.